Kwa majina naitwa Nelida Joseph Moto, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kichangani. Kwenye kijiji changu na tukio, kuna matukio ya maafa. Upepo mkali uliokuwa umeambatana na vinyunyu vya mvua, upepo ulikuwa si wa kawaida. Upepo ulikuwa ni wa ajabu ambao ulienda kuleta madhara kwenye nyumba 33 na vyoo viwili, vyote hivi vimezuliwa, bati zote zimeng'oka, ziko pembeni. Posho iliyopo ndani na mvua ilivyonyesha imeharibika. Hapa sasa hivi naendelea kulala sehemu za kuomba kwa majirani, ndio najisaidia kulala. Kwa majina naitwa Lipalagani Adiliani Imili. Sasa nimepata maafa hapa ya nyumba yangu kuezuliwa na upepo. Na baadhi ya madhara tunashukuru wenyewe tumetoka salama, lakini baadhi ya vitu nimepoteza kwenye nyumba yangu. Mfano kuharibikiwa kwa bati, mbao. Ni baadhi ya chakula imeloa, mfano mahindi, punga imeloa. Neno langu kwa serikali, tunaomba tu angalau ituangalie kwa jicho la pili, maana haya maafa ni makubwa kwa kila mtu, yametokea kwenye kijiji chetu hicho. Naitwa Dalia Sadiki Ndiu. Muda wa saa 9:30. Wingu kubwa lilianza na mvua ndogo ikaanza kunyesha. Hapa upepo mkubwa ukaja, ukao umevuma sana. Kabla yani kwa muda wa dakika 5 tu nikakuta kwamba pala nyumba yangu limeanza kunyanyuka na kufunuka, kuhama kuelekea chini ya ardhi. Hapo ndipo nikaanza sasa kuhangaika kukimbilia kwa nyumba za majirani, na majirani wakasogea kuanza kunisaidia kutoa vitu vilivyokuwa ndani. Yani madhara niliyopata, mchele ulikuwepo ndoo moja ile kubwa, ulikuwa wazi. Wote umeingia matope na unga wangu. Kwa hiyo na magodoro yote yaliloa, na nguo zangu kwenye masanduku zote zililoa, na vitu vingine. Meza yangu moja ilidondokea matofali makubwa ya chumbani kule, zilivunjika meza 2. Na vitu vingine vikamwagika tu chini basi. Serikali tungeomba serikali kama serikali tusaidie, maana kwa mfano kama mimi nimezuliwa na nyumba nzima ambazo nyingi nahitaji bati, misumari, tofali pia nazo nyingi tu zilidondoka na zikavunjika, zifai tena. Kwa jina naitwa Hamisi Ibrahim Barachi, mwenyeji wa kijiji cha Kichangani. Tumepatwa ajali ya upepo kuharibu nyumba zetu. Ndio hapa tumeona hatuna sehemu nyingine ya kulala. Majira ya saa 11 upepo mkubwa umetoka huku, umeinua paa ya nyumba, ikahamishwa paa ya nyumba, imepelekwa bondeni kwa mwembe huko. Na bati zimechakaa zote pamoja na mbao zote zimechakaa. Yani hapa sina hata uwezo wa kupata tena mbao zingine. Ndio hapa sasa hivi naendelea kulala sehemu za kuomba kwa majirani, ndio najisaidia kulala. Kwa kweli nashukuru Mungu kwa hakuna mtu yeyote aliyeumia. Wote wako salama. Jina langu Clementina Elias Kibogalia. Tumekaa ndani humu, mara tukakuta upepo ukatoka huku kasi kabisa. Tumeshinda hata kwa kusema nani. Mvua tukaona inakuja. Basi tukabana pale, tukaona mvua. Kukaa kidogo tu tukasikia tukasikia tena upande mwingine sasa tutatokea wapi? Unaone, bahati nzuri tukatoka tukajifazi humu. Posho hakuna. Tunavuka hivi. Mama Samia atusaidie kadiri ya uwezo wake, atusaidie. Kulala shida. Ikula shida. Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet. Mkwanja kila bet.